Yo, go subscribe, go get informed by Peter Nzeki, you know, bigger brother. This is not good. I want to speak in Swahili. I think you... Mwana nyelewa. Thank you. Nimefurahi sana kukua na nyi leo. Kwani leo ni kizani ni mara tatu yangu kuja Kenya. Lakini nilikuja sionani na press. Na hii wakati nimesema sasa inaomba niwa meet. Kwani nimeisha chagua Kenya katikati ya maichi ninapenda nipushi muziki yangu na napenda wa Kenya sana. Na ndio kwa maana najua juu leo Kenya nijue ama watambue muziki wangu ni nyie ndio mtanisaidia. Ndio kama nipenda niwa meet leo na tutaongea vizuri, kitu yote mtaniuliza tutaongea. Nina furahi tena, nasema asante kwa mkubwa wangu Kidumu anani tuko naye leo, kwani unaona yeye anajua Kenya vizuri. Sasa unafika fasi na ombo na tafuta mzee wa fasi ataweza kuonesha mdogo wangu pita hivi na mkubwa wangu amenisaidia sana, kwa hiyo namwambia asante sana. Na jinsi mtu amesema hapa Kenya ananishafanya collab, nimeshatoka na Jamu Kami. Tunaita Milele, iko kwenye channel YouTube yangu Kapuchini Albichi. Na tunapanga mipango mingine mingi sana kwa makantu ya sijo mwenaita kanla kwa mwengesi kwa East Africa. Sasa hiyo project tutatia wasanii wengi, kutakuwa wasanii wa Kenya, wa Burundi kama mkubwa Kidu, kutakuwa wa Congo, wa Tanzania na Uganda. Itakuwa project kwa mkubwa sana na tumeianzia hapa. Na kwa gisi niko hapa, kuna wasanii fulani tunaanza kutumika nao hiyo project na mkubwa Kidumu pia. Donc voilà, niko hapo. A vous les questions ou bien là mkubwa wasalimia. Habari yenu? Salamu. Kila kitu kimesemwa. Mkubwa amesema, Kapuchini ameongea pia. Mpango ni huo. Mimi nimefanya sombe. Niliimba Kiswahili ya Kenya, ya kuimba Kiswahili ya DRC. Najua kote kuwili nishawahi kupaka. Kwanza DRC nishakaa, na hapa nimepaka miaka 26. So unaweza mkaelewa sasa kwa nini aliamua. Nafikiri nimemuelewa ile Kiswahili anaimba, na mimi nikafanya weka Kiswahili yangu ya yenye nimepata huko East Africa community. Sasa na mimi binafsi ningependa sana nione hiyo kitu yenye tumewekewa. Sijaiona, niliimba tu mwisho na nikaact na yeye kwa video. So nikaambiwa siku ya leo ndio siku ya kuitazama na kuifikishia press, alafu itangazwe siku ile itatoka. So ningeomba tumsupport huyu jamaa, tumpatie support inafaa, sababu anajituma sana. Huyu mjamaa ni resident wa France, anaishi Paris. So kila mara nakuwa nasikia ati amechukua ndege amerudi Nairobi, ati anatafuta msanii. Napewa story tu, nasikia bidii iko naweka, nasema yenyewe huyu mjamaa sio mtu wa kutupanisha hivi. Tumpatie support ili tuwe tunasema na sisi hapa Kenya kuna Mkongo pia tulitambua, si ya Wino Longomba peke yake, hata na wetu mtambue. Asante. Thank you. Kwa hivyo tunaweza ingia section ya maswali. Wale wako na maswali. Don, nafikiria kuna mic, itaweza kuwapitisha. Sawa. So Kapuchino, swali langu ni uliwezaje kudecide kufanya kazi na Kidumu na sio msanii mwingine wa Kenya? Kwa vile umefanya kazi na Kidumu, umefanya kazi na Nadia, kwa nini uliweza kufanya kazi na Kidumu? Nimesema mkubwa Kidumu ni mtu mwenye tunajua tangu zamani. Yaani unasema zamani si kitambo. Tangu kitambo nimeanza kujifunza Swahili ya Kenya. Sasa na ni artist wa kweli kweli kabisa. Kwa nini na wewe kuna chuo mkubwa wa Kiibu unasikia kabisa. Ni kama professor, na mimi nilisema mkubwa anachua muziki na amekaa masiku mingi Kenya. Manager wangu Peggy alikuwa na contact fulani na mkubwa, nikasema wakati tutafika Nairobi tutakutana na mkubwa atuonyeshe njia. Tunamwambia mkubwa tuko na project fulani huko, mkubwa tusaidie tuonyeshe njia. Na ni mkubwa mwenye iko embol, anaongea vizuri, na mimi nampatia hiyo
sijui niseme nini, valeur yake nimempatia kabisa, kwani mimi namheshimia kama msanii kabisa, anajua kazi. Ndio kwa maana nilipenda ni mumiti kwanza before kuanza tumika na watu wengine. Kina, mimi ni Leshaz kutoka Elmedia. Ningependa kuuliza mbona Kenya, kwa hiyo the great gift, mbona umeamua kufanya kazi, kusukuma muziki wako Kenya na sio nchi nyingine kama Tanzania, Uganda? Kwani tangu niko mtoto kidogo Afrika nilikuwa na mainchi zangu zenye nilikuwa na niko na matrim, sikujua hata nitakuwa msanii. Nilikuwa na nikiwaza, wanasema safari, nawaza Kenya, nikiona ma park, nikiona ma simba, nikiona manyama, ni Kenya. Na tulikuwa na ma video ya Nairobi tangu niko mtoto kidogo, nilikuwa naona ni city moja nzuri sana, na nilikuwa tunaipenda naturally, nilikuwa naipenda bila kuwaza hata nitakuwa msanii. Sasa wakati nimekuwa msanii, najua, tunajua gisi muziki wa Afrika inatembea. Lakini marafiki zangu ndogo wa Kenya wenye mimi najua tabia zao na gisi niliona ni watu wazuri, na ikani push tena kuja kutambua Kenya. Na ndio kwa maana the first time nilisema gisi nimeanza project yangu ya kufanya makolab na wa Afrika, ndaianzia tu Kenya. Kwani kuna Kenya, kuna Rwanda, kuna Burundi, hiyo ni na Uganda, hiyo ma country hiyo nazipenda sana. Nileshaz bado, ilikuwaje kuimba muziki na Nadia? Kuimba na Nadia, hiyo ni manager wa Mtuma, Peggy, waliingia contact na timu ya Nadia, na ikukawia hata tulisikilizana, ndio ilikuwa easy kabisa na kolabu ikapitikana bila shida, na ikapitikana vizuri sana. Kuna wasanii wagani wengine unapenda kufanya nao kazi labda Kenya na East Africa? Ni wengi sana, lakini wenye nimeisha kuongea nao na ni ndani ya project itakuja ama tungali naongea na timu yangu, ni wengi kama siku inayopita nilikuwa na ndugu Willy Paul alikuja kuniona tukaongea vizuri Jovial nampenda sana, nimba vizuri sana na sijui nani tena, ni wengi kabisa na Tanzania kuna majina fulani, lakini sitaki niseme kila kitu yote leo Kuna maproject mingi, na hisi nimechagua Kenya kama country yangu ingine, nitakuwa najua kila kitu inapitikana na mimi. Naam, alafu ni Omacha kutoka TMG Media KI hapa, na tunafahamu kwamba sasa hivi kuna wasanii ambao slowly please. Naam, naitwa Omacha kutoka TMG Media Kenya. Okay. Na swali langu ni kwamba kuna kati ya Fally Ipupa na Koffi Olomide ambao wanafanya ni muziki mkubwa zaidi. Okay. Ni msanii gani ungependa kufanya ama unaweza fanya naye kazi wa kwanza ukipewa nafasi? Fally, Koffi Olomide, wote naongea nao vizuri. Lakini ku mawazo yangu kufanya nao collab sio hata shida, lakini saa hii ku mawazo yangu sijapanga hiyo, na nikipenda nifanye collab sitachagua, ni hiyo saa tu kisi mind yangu itakuwa nikapenda Koffi, tunaongea mzuri, nipokea kwake, tunaongea vizuri, Fally naye vile vile tunaongea vizuri, hakuna hata shida hiyo. Sasa siwezi nikafanya nichague, hapana, ni kisi na feeling, nika feeling sawa nifanye na Fally saa hizi, nafanya na Fally, nika feeling ni fanye na Koffi, nafanya na Koffi, sina shocks. Swali kwa Kidum, Kidum, mbona ukamchagua Cappuccino kwa Kongo kumsupport? Cappuccino alinichagua. Na ako sawa, namjua akiwa kwa Wera Son, najua akiwa nafataga muziki wa dunia yote, so zile bandi za Lingala hizo za kina Wera Son, za kina Jibe Piana, za kina Koffi. Ule kwanza alikuwa rafiki direct, alikuwa ni Papa Wemba, mpaka taki sasa nikaenda. So Cappuccino nilianza kujua mambo yake, nikiwatch video moja, nikiwa Canada. Nikauliza watu ni nani? Wakanambia huyu alichukua sehemu inaitwa Goma. Alisema Cappuccino.
So hapo ndio nikaanza kujua cappuccino, nikakona angalia show zao vile wanafanya. Nikaona kweli anajidefend vizuri. So saa zile kwenye rafiki yangu alikuja kunambia cappuccino anataka mfanye collab. Sikufikiria mara mbili, nilifanya naenda moja kwa moja. By the way, mimi sikuwa na hizo ubaguzi eti nifikirie ati huyu hivi ule hivi. Hapana. Roho yangu inapokea kila mtu. Hata karibuni mtashangaa. Kuna watoto wenye nimeimba nao huko sehemu za Kayore. Mtu anakuja ananiongelesha. Kwanza ananipata kwa traffic. Ah, nakutafuta sana baba. Nimeshuka ile gari nataka tu nitufanye nyimbo na wewe. Nakubali. Sikia kufuata nimeshaenda kuweka sauti kwa nyimbo yake. So cappuccino pia sioni kama alafu sio msanii mdogo, ni msanii mkubwa. Alianza Rwanda akaimba na The Ben, amekuja hapa kufanya na Nadia, kufanya na mimi pia. Yangu alifanya after kufanya na Nadia. So kwangu ilikuwa ni kitu mzuri kufanya na yeye. Ako sawa? Okay. Hawa wasanii unasema wa Kayole, huenda ni wa Gengetone. Hapana. Akina Gengetone nafanya sababu Meja ni rafiki yangu. Na mtashangaa, hatutaimba matusi, tutaimba kitu mzuri ya kujenga jamii, na mtashangaa mtu Gengetone sasa finally amekuwa na tabia mzuri. Sijasema hivyo. Wanaimbaga muziki wa vijana, si ndio? Na vijana wanapenda hiyo lugha yenu mnajua. Sasa hebu fikiria aanze kuambia watoto waende shule na Gengetone. Si unasikia itasaidia zaidi jamii? Na unajua mimi siwezi kuimba zile zingine. Naimbaga hizi zingine za watu wazima. Ni nini wewe unaangalia kwa msanii ndio mfanye naye kazi? Imagine mimi sikuwa nishashindwa kuchagua. Nitakushangaza. Niliwahi kuwa Dar es Salaam 2010. Ilikuwa niliitiwa show wakati kukiwa ule President Kikwete. Ilikuwa ni show ya malaria kwa uwanja mkubwa kweli. Sound ilikuwa iletwa kubwa sana. Kwa mind yangu nilienda nasema nataka kuimba na Lady JD. Nikatoka hapa nimecompose nitafanya. Kafika kule kuna mwingine siku moja nitakuja kusema alikuwa ni nani. Alikuja kuniomba collab. Kaambia lakini hapo tuliko na siku tatu. Sitaimba na huyu ni mbele na wewe. Labda tutafanya kazi siku nyingine. So akaichukua akakatch my feelings kabisa mpaka leo naambiaga watu nafikiri unashukuri nani. Najua ni nani. Nasikia damu na chai kuomba collab. Na ukasema uweze fanya kazi na hebu tueleze. Mimi sitaki pa kweli. Leo ni launch ya leo ni announcement ya nyimbo yangu. Tukianza kutajataja watu itakuwa makasiriko sasa. Tunaomba tutuzie tu. Hii ni press. Hii ni press. Sasa lazima kuwe careful kile nasema. So Kitu, naitwa presenter Mo from Gossip with Shiro. Musician mgeni mwenye unaweza penda sana kutoa ngoma na yeye Kenya mwenye bado jai perform na yeye. Hii shaimba na wengi. Chuzi wako nafikiria siwezi kufanya na hotel si tulifanya. Leila. Si tulifanya. Naweza kufanya na sauti so. Sasa wako sawa. Vizuri sana. Naweza kufanya na ule bwana ya Vera anaitwa aje? Ule naweza kufanya. Nishafanya na Jovio, haijatoka tu lakini tuko na Jovio. Jovio tuko na song na yeye. Tena mzuri. Mzuri inaitwa Away. So nishafanya na wanaitwa aje Alfajiri. Ule ningetaka kusema ukweli nifanye na yeye. Na tulijaribu kitabu ikashindikana. Ni Willipole. I knew that. Ilishindikana sababu nilikuwa nasafiri sana. Unaona sasa? Mbona Willipole? Sasa, okay, simtaki Willipole. Nitafutie mwingine. Linton, Bahati sawa? Bahati tuko sawa. Basi tungeomba tu utumie Willipole ujumbe. Ujumbe. Tutaimba wimbo. Nyinyi watu matamu tunganishe mimi. Swali kwa kwa cappuccino. Yes, cappuccino. Umesema umefanya kazi na Nadia. Labda unaweza tueleza tofauti ya kufanya kazi na wa Kenya na labda wa DRC ama France. Ah, ni muziki tu sioni hata tofauti sioni tofauti ni muziki. Muziki ni œuvre d'esprit c'est pas œuvre d'esprit. Donc ni spirit. Ni spirit, kisi ya. Siyezi sema kuna tafauti, hakuna kabisa tafauti. Tafauti nakuwa kama msanii
haiko mtu mzuri ama haiko professional pale inakuwa ha? Lakini makolabu yote nimefanya kizani nimefanya watu wenye wanaelewa kuwa professional na inapitikana vizuri sana. Hakuna tofauti kabisa. Kapitino, kwa Kenya kuna jina ya music inaitwa Gengeton. Gengeton. Yeah. Yeah. Unaweza fanya na wao collab. Unaipenda? Unapenda hiyo Gengeton? Unaipenda? Gengeton ni aina ya muziki inapendwa na watu wengi sana. Mimi kama wengi wako na umri kama huyo. Nana, Gengeton ni muziki? Eh. Yeah. Na mimi kuna msanii. Ndapenda tu. Hiyo sio shida. Timu yangu ikatumika na watu wanaimba Gengeton. Ama tukiona mtu anatufurahisha, tunafanya collab bila shida. Tunapenda tu ni kufurahisha mashabiki. Alafu Cappuccino, apart from me project yenye uko nayo na Kidumu, tunaweza expect nini nyingine kutoka kwako hivi karibuni? Tunakia sehemu, wimbo imetoka niyo na Nadia Mukami. Napenda kabisa hiyo ndiyo usemee mingi na uoneshe watu watambue. Hiyo nyimbo inaitwa Milele. Kwa nyimbo yenye tunapiga na Kidumu itatoka first October. Itatoka hiyo leo nikizani mtaona kitu kidogo. Hawapatie yote lakini wasipige. Hapana yote. Tutawapatia tu kidogo. Kiona. Kionjo mtaonja tu kidogo lakini nitawaomba mu promote Milele yenye nimefanya na Nadia kwani hayo iko kwenye channel YouTube yangu na iko kwenye ma platform yote. Kwa sana. Yeah. Thank you. Niko siku shiro hapa. So, hiyo collab umetoa na Nadia, unaweza kuwa okay, ni yeye alikuita collab ama ni wewe ndio ulimuita? Ni mimi ndio nilimuita, nilifika Kenya, ngisi niwaambia, nilikutana na mkubwa kwanza akanipatia mawaidha. Kisha na mimi peke msanii nikakuwa naangalia. Ni wa Kenya mna wasanii wazuri sana. Na kuchagua ilikuwa shida kwa mimi. Sasa lakini sisi fanya na watu wote saa moja. Sasa nikaanza fanya pole. Nikasema saa hii tuanze na Nadia. Kwanza nitafuta fanya na Jovia, nikatafuta fanya na Nadia. Naweza kuwa ana okay. Nadia unaweza tuambia alikuli okay, alikulipisha mapi. No, ni collab ina kuna ma contract ina hiyo contract yangu ilikuwa free. Siwezi hata nikasema kitu. No, tulisikizana, tuko wasanii, tulisaidiana, ikapita kila kitu kapita. Okay, sawa. Kwa hivyo ni bure. Yeah? Eh, sawa. Basi video tulilipa video kwa Jessica Torres, tukalipa studio kwa Mastola, na timu yote tu. Hakuna kitu inafanywa kwa kitu, walikula kwa kitu. Kapitino. Yes. Naitwa Don kutoka Don Online TV. Don. Yes. Swali langu ni njia gani ambayo unatumia kama msanii, kwa maana umetuambia wewe ndio ambassador wa Great Lift Vary. No, Great Lift. The Great Lift. Yes, hiyo. Ni njia gani ambayo unatumia kuunganisha hizi mataifa kimziki? Ki ambazo zenye unaweza tuambia mbele ya kama ni njia gani? Ni njia gani unazitumia? Ah, d'accord. Ok. Mimi kwa msanii, unaona ukakuwa msanii naomba kitu ya kwanza kujua ongea na watu. Ikuwe wasanii, ikuwe hata mashabiki. Inaomba kukuwa wazi kujua kisi ya kuongea na watu. Kwani unaona East Africa kuna mashida mingi. Lakini mimi nasema kila siku wa taifa yote wa East Africa ni watu moja. Unaona? Samie niko msanii. Na si wasanii tunaongea lugha moja, hiyo lugha ni muziki. Nikakuja sasa vile nione msanii fulani hata kunijua, akajua tu niko msanii, anafuata kazi yangu na mimi tutaongea. Sasa tuna na timu yangu yote tuna manjia fulani au ndio wanajua kabisa vizuri kile wanaitayarisha juu ya kunikutanisha na kila wasanii mumainchi popote. Kwani tuko wa professional. Haiko mimi ndio ndaamuka naanza kuita timu ya msanii fulani wa inchi fulani. No, tuna timu.
Zime inafanya kazi yote vizuri na inanisaidia kukutana na wasanii wa nchi zingine. Yeah. Unaelewa ama naelewa. Okay. Ah, Swahili yangu iko shida. So maybe Cappuccino, tukimalizia, waweza taka kuambia nini mafanzo wako wa Kenya wenye maybe hawakujui na watakujua through this interview? Okay, nawaambia kwa ni support, kwani ninawapenda sana na Kenya ni nchi ninapenda sana, na leo kama nichagua Kenya kati ya manchi mingi kuja kupromote muziki yangu ni kwa maana niliona watu wa Kenya ni watu wenye wako wazuri na wako open minded. Unaona? Na nawaambia waende mimi kufuata muziki wangu kwenye channel YouTube yangu Cappuccino LBG, wanaenda kwenye ma social media yangu Cappuccino LBG official. Wataona kila kitu nafanya popote naenda duniani na watafurahi. Hata kesho ndakuwa live kwenye 10 for 10. Ten over ten. Okay, so sorry. 10 over 10. Wengine wakipenda wanifuate huko, watanifuata, wataona, watatambua tena muziki wangu. Lakini nawaambia tena, msupporti wimbo tumetosha na Nadia Mukami, wanaita Milele. Mkenda kwenye channel YouTube yangu mtaiona. Na 1st October, mtapata wimbo ingine mpya mzuri sana, tunafanya mkubwa Kidumu. Na kuna maproject ingine tunafanya na wasanii wengine wa Kenya, kisi nimesema. Kama Jovial, kwanza Jovial tumeanza kabisa, tumeanza project, lakini hiyo project tuta ita wasanii wengine utakuwa wa Tanzania na nikizani wa Uganda. Ni itakuwa project kabambi kabisa. Na hiyo yote ni kuwa kuungana, kwani tupatie muziki wa Afrika nguvu. Mie niko na mawazo ya wanaafrika wanaungana pana kugawanya, na tunapendana, tunaungana, tunapatiana nguvu. Cappuccino, yeah. I'm presenter more from Gossip with Shiro. Wajua, okay, most of the musicians wamekuwa waki underratiwa, inakuwa Kenya ndio imekuwa ikiwapatia more subscribers na nikae inawapatia pesa mingi. Yes, yes. Hanging out with my main man Peter Nzeki on the Peter Nzeki TV. How are you guys doing? You want celeb news, you want government news, you want breaking news, there's only one place to get it. Peter Nzeki News. Subscribe. Let's take it to the next level. Peter Nzeki to the world. White media, tafadhali. White media.